Hello mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Prince ya Kenya na nimekuja na video leo kuwa encourage ama kuwatia maneno ya motisha kwamba tebea pamoja na uwepo wa Bwana. Ama ujibu wetu wa leo ni kutebea pamoja na uwepo wa Bwana maisha ni mwetu, ama kutebea na Bwana maisha ni mwetu. Unajua, nilikuja kutafakari kuhusu maisha ya mwanadamu, nilikuja kutafakari kuhusu maisha yetu na maisha ambayo tunayoishi hapa ulimwenguni. Na nikakuja kufanya maagano ama nikakuja into conclusion that hatuwezi bila Bwana, hatuwezi bila uwepo wa Bwana, hatuwezi bila upako wa Bwana. Na hata Musa mwenyewe alikuwa nabii wa Mungu. Mungu alikuwa amemuita waweze, alikuwa amemuita aweze akawaokoe wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Canaan. Lakini alifahamu kwamba bila kuongozwa na Bwana, bila kutembea pamoja na Bwana, atashindwa. Na ndio maana nikakuja hapa kukueleza kwamba itabidi ama ni vizuri kutembea pamoja na uwepo wa Bwana. Acha ni kichwa chetu na ujibu wetu wa leo ni kuongozwa ama kutembea pamoja na Bwana maisha ni mwetu, ama kutembea pamoja na Mungu maisha ni mwetu, ama kutembea pamoja na uwepo wa Bwana maisha ni mwetu. Acha ni kusomea neno liko hapa litatuongoza katika ujibu wetu wa leo. Na nimeomba kama huja subscribe tafadhali uweze kusubscribe. Nimeomba uweze kusubscribe to this YouTube channel ili kwa kusubscribe kwako utaweza kunipromote ama kuniinua ili niweze kufanya video nyingi za kuwa encourage, za kuwaletea ujumbe wa kuwanufaisha na mambo kama hayo. Acha tuingie katika neno letu la leo katika kitabu cha Exodus 33. Hiyo ni kutoka 33 kutoka mstari wa 13. Hapa ni Mungu alikuwa amenena na Musa. Mungu alikuwa amenena na Musa akamueleza chukua wana wa Israeli waongoze katika Canaan, kuwatoa katika Misri kuwapeleka katika Canaan. Jua huyu ni Mungu ameoverize ama huyu ni Mungu amempa Musa mamlaka ya kuongoza wanawake ambao ni wana wa Israeli. Lakini jua kitu moja, Musa kama venye alikuwa anaongozwa na roho wa Mungu ndani yake alifahamu kuwa licha ya kuwa Mungu amemwambia toka nenda, hawezi bila uwepo wa Bwana. Na ndio maana Musa hapa akamwambia Mungu, basi sasa nakuomba ikiwa nimepata neema mbele zako unionyeshe njia zako. Huyu ni Musa anamwambia Mungu, basi ikiwa sasa nimepata neema mbele zako, naomba unionyeshe njia zako nipate kukujua ili nipate neema mbele zako, utakumbuka ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Huyu ni Musa anamwambia Bwana, kama nimepata kibali mbele zako, naomba unionyeshe njia zako. Acha nikutafutie verse ya chini yenye nataka kuonyesha. Mahali Musa alimwambia Mungu, basi kama hutaenda pamoja nasi, hatuwezi kutoka mahara hapa. Basi kama hutaweza kuenda pamoja nasi, hatuwezi kutoka mahara hapa. Juu Musa alijua ya kwamba licha ya kuwa ni Mungu aliwaambia watoke waende katika Canaan, bila kuongozwa na Mungu watashindwa. Bila kuongozwa na Mungu hawataweza kufanikiwa. Bila kuongozwa na Mungu hawataweza kufika katika hatima yao. Acha nikutafutie hilo neno saa hizi. Hata Musa ikawa Musa. Okay. Hili neno ni kutoka 33 ama 33 kutoka mstari wa 15. Hapa ni Musa alimuomba Mungu akamwambia, licha kwa Mungu umeniambia niweze kuongoza wana wa Israeli, licha kwa Mungu umeniambia niweze kutoka na hawa wana wa Israeli kuelekea katika Canaan. Naye Musa akamwambia kama uso wako hautakwenda pamoja nasi, kama uso wako hautakwenda, uso wako usipokwenda pamoja nami, hata si pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa, Naye Mungu akasema katika mstari wa 14, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana nikasoma haya maandiko. Musa aliambiwa na Mungu, toka mahara hapa, uweze kuenda katika Canaan na wana wa Israeli na uweze kuwaongoza. Lakini alielewa ya kwamba, licha kuwa ni Mungu ameniambia niweze kutoka mahala hapa, licha kuwa ni Mungu amenipa ruhusa na mamlaka, siwezi kufika katika hatima ya maisha yangu, siwezi kufikisha hawa wana Israeli katika hatima ya maisha yao kama Mungu hataweza kuenda pamoja nami.
kama Mungu hataweza kuenda pamoja nasi. Musa aliuelewa kwamba Mungu bila nguvu za Mungu, bila kuongozwa na Mungu hawezi. Na hiyo ndio nikakuja kutafakari katika maisha ya mwanadamu, nikaona bila nguvu za Mungu hatuwezi, bila kuongozwa na Mungu hatuwezi. Mara ngapi tumejaribu kujifanyia mambo kivyetu, lakini tukafika mahali tukashindwa. Mara ngapi umejaribu kujipigania vita zako, lakini ukafika mahali ukashindwa. Mara ngapi umejaribu kujiongoza katika maisha yako, lakini ukafika mahali dhoruba na maibi za maisha zikakukujia ukashindwa. Hapo ndipo nikakuja kutafakari, tangu mwanzo wa mtu kuzaliwa kwa mtu, maisha yako inakuanga inaelekezwa na Mungu. Ila tunafika mahali venye tunakuwa, tunaona kwamba sisi wenyewe ndio tunajiongoza. Tunafika mahali tunaona kama nguvu zetu zinaweza kutusaidia. Lakini nimekuja kukukumbusha leo kwamba bila nguvu za Mungu hauwezi. Bila kuongozwa na Mungu hauwezi. Inabidi ndugu mpendwa mwenye unanitazama, uweze kumwomba Mungu aweze kuenda pamoja nawe. Uweze kumwomba uwezo wa Mungu na upako wa Mungu uweze kutembea pamoja nawe. Acha nikupe story nyingine ya wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanavuka bahari ya pili. Walipokuwa wanavuka, Yesu mwenyewe ndiye aliwaambia, "Na tuende tuvuke bahari ya ngambo ya pili, si bahari. Na tuende tuvuke ngambo ya pili." Lakini walikuwa wanapita katika bahari. Na walipokuwa katika bahari, walipokuwa wakisafiri katika bahari kupitia merikebu yao, dhoruba na mawimbi za bahari zikaweza kukuja, na wanafunzi wa Yesu wakaona wanaenda kuangamia. Kumbuka Yesu alikuwa pamoja nao. Lakini kama wanadamu, wakati tunapitia dhoruba na mawimbi za maisha, hawa hatukumbuki kwamba kumuita Mungu. Wanga kwanza tunajaribu na binu zetu mwenyewe, binu zetu zikifail, hapo ndo tunakumbuka kumuita Mungu. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanadamu kama mimi na wewe, na venye dhoruba na mawimbi za maisha ziliwakujia, walijaribu kwanza kujipigania wao wenyewe, wakajaribu kwanza kutumia njia zao. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikuwa kati ya wemo, kati yao wale walikuwa fishermen. Wale na fishermen walikuwa na experience pale katika bahari. So venye walipitia dhoruba na mawimbi za bahari, walijaribu katika njia zao wenyewe, walijaribu kutumia binu zao wenyewe na ujaji wao wenyewe kwanza kutatua hiyo shida ya dhoruba na mawimbi. Lakini ikafika mahali kwamba dhoruba zikawazidia, mawimbi yakawazidia pale baharini, ndio wakakumbuka kwamba wako na Mungu ndani yao, ndio wakakumbuka kwamba wako na mwana wa Mungu ambaye ni Yesu ndani yao. Na wakaweza kumtoka mtu mara ya kwanza, wakamwita mara ya pili, mara tatu Yesu akaamka na akaweza kutuliza dhoruba na mawimbi za bahari. Kwa hivyo ndugu mpenzi, nimekuja kukuambia kuwa Yesu alikuwa pamoja nao walipokuwa akipitia dhoruba na mawimbi za maisha. Si kwamba umeokoka hutapitia dhoruba na mawimbi za maisha. Si kwamba wewe ni mwana wa Mungu hutapitia dhoruba na mawimbi za maisha. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapitia dhoruba na mawimbi za maisha wakiwa na Yesu ndani yao. Hili huwa naambia wale wenye imani. Najua si kila mtu ananitazama ambaye ni wa imani. Si kila mtu ananitazama ambaye ni Mkristo. Na si kila mtu ananitazama ambaye nataka kunena na kama unajua ni mwana wa Mungu. Si kusema kwamba wewe ni mwana wa Mungu utapitia dhoruba na mawimbi za maisha. Utapitia dhoruba na mawimbi za maisha, lakini merikebu yako haitazama. Merikebu yako haitazama. Si kwamba umeokoka hautapitia dhoruba na mawimbi za maisha. Si kwamba wewe ni mwana wa Mungu hautapitia dhoruba na mawimbi za maisha. Si kwamba wewe ni mwaminifu hautapitia dhoruba na mawimbi za maisha. Utapitia dhoruba na mawimbi za maisha, lakini dhoruba na mawimbi za maisha hazitakushinda. Dhoruba na mawimbi za maisha hazitakuzidia. Merikebu yako haitaweza kuzama. Kwa hivyo ndugu na mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama, kiini cha mimi kutengeneza hii video ni kukwambia kwamba bila uwepo Bwana hutaweza. Bila kuongozwa na Bwana hutaweza. Mara ngapi sisi wanadamu tumejiongoza wenyewe tukashindwa. Inabidi sasa uamke na uambie Mungu akuongoze katika njia zake, akuongoze katika kwenye ameweka hatima yako. Jua Mungu ndiye alikuwa chanzo cha maisha yako. Mungu ndiye chanzo cha maisha yako. Mungu ndiye alikaa chini akasema acha niube mtu kwa jina lako, na Mungu akakuuba. Venye Mungu alikuuba, alikuwa na kusudi na maisha yako. Venye Mungu alikuuba, alikuwa anajua mwanzo na mwisho wa maisha yako. Saizi Mungu anajua mwisho wa maisha yako. Saizi Mungu anajua kila kitu ambacho kitakachofanyika katika maisha yako. Wewe huyajui atakayotendeka kesho, ila Mungu anayajua. Na ndio ni vyema kuhusisha Mungu katika maisha yetu. Juu kimhusisha Mungu katika maisha yako, Mungu ataweza kukupigania, Mungu ataweza kukushindania, Mungu ataweza kukusaidia kuovercome kila vita itakayotokea katika maisha yako. Ngoja nikuambie, kama wana Israeli hawangeongozwa na Mungu, kama Musa hageomba Mungu uwepo wake kuenda pamoja naye, na kuambia wangeshindwa kwa sababu kwa njia hii. Venye walifika katika jangwa, walikosa maji, walikosa chakula, lakini juu Mungu alikuwa pamoja nao, Mungu aliweza kuwaprovidea chakula na maji. Venye walifikwa pia katika jangwa, waliweza kupigana vita nyingi sana na Assyrian. Na kama Mungu hangekuwa pamoja nao,
wangeweza kushindwa katika hizo vita. Mara mingi sisi wenyewe kama wanadamu tunajaribu mbinu zetu wenyewe. Mara mingi sisi kama wanadamu tunajaribu kujipigania. Mara nyingi kama sisi wanadamu tunajaribu kujitetea na mbinu zetu wenyewe. Tunadhania ni masomo yetu yanatusaidia. Tunadhania hata kazi zenye tunafanya, kusafiri kwenye tunasafiri na magari, ni ule ujaja wetu ama werevu wetu wa kuendesha magari. Kazi zetu ni masomo yetu yanatusaidia kutatua mashida tofauti tofauti katika maisha. Tunadhania ni werevu wetu ama ni hekima yetu ama ni masomo yetu tulipata shule. Lakini acha nikwambia, hayo masomo ni bure. Hayo hiyo hekima unadhania uko nayo ni bure, isipokuwa Mungu akusaidie. Yote unayofanya ni bure. Ndio maana nimekuja kukwambia hapa. Acha kuona ni hekima yako. Acha kuona ni masomo yako. Muinue Mungu na tukuza Mungu ambaye anakusaidia yale yote anakusaidia. Na pia uweze kumhusisha Mungu aweze kukusaidia yale pengine ambapo unataka akusaidie. Kila siku ukiamuka, muhusishe Mungu. Mwambie Mungu, hii siku nimeikabidhi mbele zako. Sijui nini shetani anaweza kuwa amenipangia, lakini Bwana, naomba uweze kuendelea pamoja nami. Nimekutagulisha mwanzo, katikati, hadi mwisho wa siku. Wiki ikianzia, abia Mungu katika wiki hii mpya. Nimekutagulisha katika wiki hii mpya. Nimeomba uweze kuniongoza Mungu. Sijui ni nini kitakachotendeka katika wiki yangu, lakini Baba, nimeomba uweze kunisaidia. Pia mwezi ukianzia, uweze kumhusisha Mungu katika mwezi wako. Kila kitu katika maisha yako, nimeomba uweze ku ninaweza tamani ukue ukimuomba Mungu, uwe ukimhusisha Mungu katika kila jambo na katika kila kitu kinachotendeka maishani mwako. Na acha nikwambie, ukimhusisha Mungu katika mwanzo wa wiki yako, ukimhusisha Mungu katika mwanzo wa siku yako, ukimhusisha Mungu katika kila jambo unalofanya, aidha ni biashara unafungua, aidha unataka kuingia katika doa, muhusishe Mungu katika kila kitu unachofanya. Na ukimhusisha Mungu, kila kitu chako kitaenda sababu. Hata kama utapitia dhoruba na maibi za maisha, hata kama utapitia changamoto katika hiyo jambo, Mungu ataweza kukuja, atakupigania, atakushindania, na kila kitu kitakuwa sawa. So sababu ya mimi kufanya hii video ni kukuambia kwamba ni vyema umhusishe Mungu katika kila jambo unalofanya maishani mwako. Usifanye jambo bila kumhusisha Mungu. Hata kama ni ndoa, kila kitu unachotaka kuingia, kuwa ukimhusisha Mungu na ukimwambia Mungu, naomba Mungu unisaidie, naomba Mungu unishindanie, na naomba Mungu wema wako uweze kuendelea pamoja nami na nipate kibali mbele zako. Na ninakwambia, wote yote ambaye anatembea pamoja na Mungu huanga anafika katika hatima yake, lakini usipotembea na Mungu hutafika katika hatima yako. Kwa hivyo nimeomba uweze kumwomba Mungu aweze kukuongoza, aweze kukusaidia kufika katika hatima yako, kwa sababu wewe pekee, pasi nguzo za Mungu, pasi nguvu za Mungu, hutaweza kamwe, utaweza kushindwa. Ni hayo tu kwa sasa. Tembea pamoja na Mungu, tembea pamoja na uwepo wa Bwana, na utaweza kushinda na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Asanteni sana. Kama huja subscribe to this YouTube channel, naomba uweze kusubscribe, na Mwenyezi Mungu aweze kukubariki. Asante sana.